kama tulivyo hivi tumekusanyika kama hivi, basi na sisi wenyewe pia, kwa sababu wao wanamshukuru Mwenyezi Mungu na sisi tunapitia hapo hapo matatizo yetu, na sisi tunawekania matatizo yetu, wao wanamshukuru Mwenyezi Mungu na sisi tunamwambia Mwenyezi Mungu, na sisi tunaomba tutatulia ya kwetu, tuwekewe pesi ya kwetu. Kwa hiyo tutaomba hapa, tutasoma kisomo hapa, tutaomba dua hapa, lakini baada ya kusoma hapa tutasimama kidogo kwa ajili kila mmoja aweke nia ya matatizo yake, kwa sababu dua maana yake upate faida. Yaani upate faida ulichoacha leo, tumeacha kwenda sehemu mbalimbali, tumeamua kuja hapa. Kwa hiyo faida ile ya kuacha kwenda sehemu, kuvunja sehemu, mtu kumsimamisha leo siji, basi tupate faida yake. Kwa hiyo tutapata dua nzuri hapa. Tutaweka nia ambaye ametuzidi miaka umri anaweza akatutilia fatiha kisha tukaendelea. Inshallah likuli niyatin saliha dafi'atan likuli baliyatin wa adhiya wa husn al-khawatim wa ila hadrati nabi Muhammad Mustafa al-Fati. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbi salli ala. ألا ما